ambaye alikuwa pia kiongozi wa elimu nikiwa CS wakati ya 2018. Mimi sikubaliani mambo ya delocalization. Delocalization ilitumika vibaya na iliumisa kaunti ya West Pokot. Kwa hivyo ile hatua iko inafanyika kwamba mambo tunakubali mambo ya nationalization lakini si delocalization. Hatu watu ya wenye wanafanya West Pokot waende mahali pengine walete watu wengine. Tunataka wale watu wa West Pokot wafanye kwingineko na wale wengine pia wafanye hapa. Tufurahie nchi yetu kama Kenya. Lakini upaguzi wa kusema kama wewe ni Pokot utoke West Pokot uende mahali pengine. Nafikiri hiyo ilikuwa ni hatua mbaya na TSC na nasema reforms ama mabadiliko yafanyike kwa mambo kama hayo. Na kaunti yetu ya West Pokot iko na talanta mingi ambayo inatakana kuguswa kwa vijana wetu kwa sababu michezo ina patia kaunti hii sifa na inji hii kwa sifa na itakana tuendeleze hizo talanta. Mimi kama gavana nataka niahidi kwamba tutafanya uwezavyo tuweze kusa mambo ya michezo na kuweka ile tunasema infrastructure ambayo inatakikana kwa vijana wetu kufanyia michezo na kukuza talanta zao. Mimi pia vile mnajua mimi ni national chair wa Council of Governors. Mimi nataka niseme nimefurahi kwa president kuteua